Mgombea urais wa muungano wa Azimio Moja One Kenya Raila Odinga amekuwa akilalama sana sana kuhusu swala la uwizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika mnamo Agosti tarehe 9 mwaka huu wa 2022, ila kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipuuzilia mbali madai yake, lakini hatimaye mambo hayo yameanza kujionyesha hadharani baada ya afisa mmoja wa tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kushtakiwa kwa kumpa mpiga kura mmoja karatasi tano za kiti cha urais. Afisa katika tume huru ya mipaka hapa nchini Kenya IEBC leo Alhamis alifikishwa kwenye mahakama ya Nyeri kujibu mashtaka yaliyohusiana na makosa ya uchaguzi. Pamela Wangui alionekana kwenda kinyume na sheria ya uchaguzi siku ya kupiga kura baada ya kudaiwa kumpa mpiga kura karatasi nyingi. Wangui ambaye alihudumu kama karani wa kituo cha kupigia kura katika shule ya msingi ya Kiairu aliwasilishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi James Masharia. Kulingana na upande wa mashtaka, afisa huyo alifumaniwa akimpa mpiga kura John Maina karatasi tano zilizopigwa muhuri za kiti cha urais na zingine za kupigia kura za eneo bunge kabla ya John kufululiza moja kwa moja mpaka eneo lake la kupigia kura. Mpiga kura huyo alifikishwa mahakamani kushtakiwa kwa kuwa na karatasi nyingi za kupigia kura zilizokuwa zimepigwa muhuri kwenye kituo cha kupigia kura bila idhini. Mahakama iliambiwa njama ya Wangui na Maina katika kituo hicho zilionekana na afisa msimamizi ambaye aliwapa ujumbe maafisa wa polisi. Afisa msimamizi alipowaarifu maafisa wa polisi, wawili hao walikamatwa na kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Endarasha. Inasemekana kwamba baadaye washtakiwa waliachiliwa huru kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 1015 kila mmoja na mahakama hiyo, huku wakili wao akifanikiwa kupata uhuru wao kwa dhamana. Kulingana na wakili wao Lois Wamaitha, wateja wake sio hatari kwa kukimbia mahakama kwa kuwa wanaishi katika wadi hiyo ya Endarasha ambako inadaiwa kwamba walitenda kosa hilo. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, kila ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription, tunakuletea matukio mengine. Langu jina naitwa Edwin Onyancha.